as the president of the Republic of Kenya. Ni nini wamekufanyia mpaka unamdhulumu, unamfanya kama takataka, na ni mtu ametumia all the energy to support you. Tell us that one thing. Tell us that one thing. As the people of Kenya, tutakuja kulipa. Gen Z power! Gen Z power! Mimi nikisimama hapa, mimi ndiyo woman representative Homa Bay County ambaye alichaguliwa kwa chama cha ODM. Na nikisimama hapa, niko hapa kwa niaba ya watu wa Homa Bay County 043. Juzi nimesikia baba akisema akina mama lazima waheshimiwe. Na mimi ninasema hawa majenzi wote, akina mama hawa ndio wamesikia uchungu kuwalea na kuwazaa. Kwa hivyo mimi kama Bensuda ninasimama hapa kama mwakilishi kutoka Homa Bay. Nikiwa pale bungeni nimepigana akina Kenya Kwanza wanasema numbers, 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 numbers. Wakina mama ria! Akina mama ria! Haya, tulia kidogo. Tutulia kidogo. Mambo ni machache. Ya kwanza, nataka kuambia Rais Ruto, katiba ya inchi hii lazima iheshimiwe. Judiciary ikuwe independent. Legislature hakuna kuenda kitanda na executive wakati huu. Fire! Ninasema ya kwamba executive wafanye kazi yao.